acha kunionyesha na kulala. Ah, umeona sio tukangani kwa kanga. Shikeni leo. Nipeli, enda unirete kangu kakoti. Sambara kademere. Chukua. Mwode ni mwanyi ya, last time mwale kiko tukile. Mwode ni mwanyi ya. Mwode ni mwanyi ya. Hakuna nyo menda kwa baba mwona. Eh? Baba mwona mazuto na kesho. Kuso metoka leo. Kuna wana leo. Mwanda subi TikTok. Hey, watu wa live wangu siju kwa sinakuru. Mene anda usiku. Come on!